Ukiona baba na mama na Prime Minister Kalonzo, usalama, maji, barabara, bei ya chakula, kufungua kwa mipaka, itafanyika. Itafanyi? Wataimarisha. Tuko pamoja? Wataimarisha. Ya pili, mumeona wale jamaa wa chama ya udaku. Mnawajua wale wadaku? Wanasema wataleta bei ya chakula chini. Yule moja amekuwa deputy president miaka 9. Ni nini ambaye hajafanya atakuja kuambia atafanya? Kazi yake ni kuwahandaa wanai na yeye ni kigeugeu. Hata ule mtu aliimba wimbo ya kigeugeu jagwa wako na yeye kuwa kigeugeu. Kwa chama moja